Kutengeneza titles katika video yako ni rahisi sana. Mfano hapa nina tayari nimetengeneza video zangu, sasa nataka nitengeneze title yangu. Kitu cha kufanya, nenda sehemu ya panel ya juu kabisa hapa, chagua sehemu ya title. Kisha bonyeza title, kisha nenda new title, default style. Okay. Baada ya hapo washa hapa ionekane kama hivyo, kisha bonyeza sehemu ya title hapa kisha uje bonyeze hapa. Baada hapo anza kuandika kama kawaida. Mfano hapo nitaandika directed by BBA Studios, edited by Karie 271. Nikimaliza hapo nitaiseti iwe center, nitabonyeza hapa kwenye horizontal na vertical. Nitabonyeza hapo, kwa hiyo itakuwa tayari iko center. Kisha nitachagua kama nachagua hii iliwe ipo katika arrangement nzuri. Baada ya hapo utakati kama kawaida tu hapo. Tunaenda kuichukua hii title uliyotengeneza, utaishika kisha utakuja ku press let's say hapa. Baada ya hapo unaweza ka right click hapa mwanzo, uchagua apply default, so nisogeza mbele, right click, chagua apply default transition, na huku pia apply default transition. Nimeshini video hapa, kwa hiyo tutaandika kwa hapo. Ukija ku play hapa unaona kimekuja kitu kama hivi. Sasa pia unaweza ukafanya animation ya text zako kwamba itokee chini kisha iende juu. Kwa hiyo cha kufanya, anza hapa mwanzo maneno yako yanapoanzia, kisha nenda sehemu ya effect control, let's say tutoe kwanza hii transition hapa, bonyeza backspace ili itoke. Baada hapo ibonyeze hii title, kisha title inapoanzia hapa tunabonyeza sehemu ya position hapa, unawasha hiyo saa yako hapo. Kwa hiyo position ya hii kwamba maneno yanapoanzia yawe chini. Kwa hiyo cha kufanya, utayashusha chini kama hivi, kama utashusha yasionekane kabisa hapa hapo. Kisha utachukua hii keyframe utaiweka mwanzo. Hilo unaweza kwa right click ukachagua sema labda kwa sababu inaanza, chague easy out ili ende smooth motion. Utarudisha nyuma kabisa, kisha utaenda mpaka mwisho hapa. Utasema ilipofika mwisho ndio nisogeze hapa kwanza. Ilipofika mwisho nikaweka keyframe nyingine. Sasa haya nitayapandisha juu, pandisha juu kabisa mpaka yasionekane, mpaka hapo yaonekane. Kisha hii right click, chagua easy in. Baada ya hapo hii nitakuja kuweka mwisho kabisa hapa. Nikija ku play kuanzia mwanzo hapa, naona kwamba maneno yameenda hivyo. Sasa ukiona kama yanaenda haraka sana kama hivyo, itabidi uongeze ukubwa wa title yako. Mfano kama hapo nikiplay kuja kuona, ukiongeza hapo hii keyframe pia utairudisha mpaka mwisho kuja kuona kwamba yanaenda kama hivi taratibu. Kwa hiyo hivyo ndo jinsi unavyoweza ukatengeneza title zako. Kama utakuwa na swali lolote, weka hapo chini sehemu ya comment. Pia usisahau kusubscribe, like, comment, share pia kwa watu wengine ili waweze kujifunza vingi zaidi kuhusiana na Adobe Premiere Pro. Pia kama utakuwa unahitaji kujiunga kwenye group la WhatsApp la Adobe Premiere Pro, basi hapo sehemu ya description kuna namba nimeziweka, utanitumia message, utaandika niunge PR, kisha nitakutumia link ya kuweza kujiunga. Usisahau kusubscribe. Pia fuatilia tutorial hizi kila siku kupitia BBA Online.